Vita kama hizi hazikuangi tu vita yenye imetoka mahali popote. Vita kama hizi zinakuanga vita ambazo ziko na interest. Yes. Na mimi sina any political interest saizi kwenyu kwa sababu mimi already mlishanichagua. Sina uchaguzi kesho. Sasa siko hapa ili tu kujifurahisha ama kukufurahisha. Niko hapa kufanya jambo ambalo inafaa nifanye kama mjumbe wenu. Kwa sababu election ni 2027. Sasa kutoka sahii ni kurepresent wananchi wangu. Na kuna representation kwa njia tofauti. Kulikuwa hapa kulibomolewa chini ya stima. Kama ingekuwa mimi, hizi manyumba zote zingebomolewa, hizo zenye zilibaki. Nilikuja hapo na wajumbe 12. Na tulitoa threats na intimidations na ilifanya kazi. Ukweli uongo? Ukweli. Sasa kuna njia zingine yenye tutatumia kwanza. Leo hii tukikubali ya kwamba atuendi appeal na tuseme leo siku ya leo that atuendi appeal. Tuseme familia ya Kirima wakubali leo, wamekubali negotiation. Alafu tusiende appeal. Alafu period ya appeal ya 14 days ikiisha, waseme sasa wataki negotiation. Utaenda wapi? Utakuwa mmemalizwa. Ukweli uongo? Ukweli. Kwa hivyo, mimi nataka tuanze na appeal. Yes. Iwe kotini, tukimaliza court of appeal. Na hii court of appeal, hii kesi, hii ya kwanza imechukua kama from 2014. Miaka 9. Kama court of appeal, pia inaweza chukua miaka 9. Alafu tuende Supreme Court, pia chukue miaka 9. Tuwe na miaka 18 kwanza ya negotiation. Kwa sababu, ninasema kitu ya maana ama ni kitu ya upuzi jamani. Kwa hivyo, tukisha appeal, amta bomolewa hii nyumba on 31st. Mimi nawaambia ukisha appeal, unapata kitu inaitwa stay order. The moment uko na appeal, tumeweka kotini, tingatinga ikirudi hapa, hiyo ni tingatinga ambayo tunatoa tires. Kwa sababu koti yenyewe, itasema mpaka appeal isikizwe, iishe. Si ni ukweli? Mimi njia zangu zingine, saa zingine inakuja ni rough kidogo, lakini ina solution. Kuliko kukuja hapa niwaambie mambo kesho mkishatolewa babu uko wapi? Si ni kweli? Kwa sababu sitafuti kura leo. Mimi leo ninawa represent kama watu wangu. So mimi nitafanya hii kazi kwa sababu ya nyinyi. Niko hapa kwa sababu ya nyinyi. Nyinyi ndio mlipanga line kwa jua hapa. Miango primary, Maua primary, Immaculate mlipanga line. Si ni kweli? Kwa hivyo ukiangalia historia, nikiingia historia kidogo, mimi sipigi mtu, lakini naongea facts. Kama ni uongo pia sema tu hiyo ni uongo. Ukiangalia historia, Kirima alikuwa MP wa Starehe. Si ni ukweli? Hiyo ni ukweli, si ukweli? Kirima alichukua over 1000 acres ya land. Hiyo ni shamba ilinunuliwa ama ilikuwa grabbed? Tuanze tu hapa. Atusemi tunaongea vibaya. But tuingie kwa facts. Because kama unataka solution, kila mtu akuje juu ya meza. Au sivyo, tusipotumia hizi solutions, ukipigiwa hii shamba sahihi, bei ya hii shamba sahihi, utalipa hiyo kitu? Na wale ambao wako na pesa, wafanikiwe walipe. Na wale ambao hawana, si bado utabomolewa nyumba? Si bado utahamishwa? So mimi naona kama kuna shida, kama kuna kidonda, tunafungua hiyo kidonda, tunaipanguza, tunaitibu, tunaweka dawa na inapona. Sio ni kweli? Kwa hivyo lazima tuanze kihistoria tukikuja. Kwa sababu court pale kunaweza kuwa na so many interest. Kunaweza kuwa na political interest. Si ni kweli? So mimi kitu ya kwanza ni appeal. Nimeshaongea na mawakili, tutakutana nao to appeal kwanza. Muwe na imani, mkule Christmas vizuri. Kisha tuanze hii maneno next year.
tukiwa sawa kama kuna tingatinga kwa mlango. Sio kweli? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukiweka appeal, familia Kirima wakikubali negotiation yenye tunaanza nayo, appeal inaendelea, negotiation ikiendelea. Kwa sababu wananchi wetu pia wanataka hiyo negotiation, tutatumia hiyo route. Sindio, chairman? Sasa zile tuna negotiate, tutachukua leadership kutoka kwenye nyinyi ndio mtachagua, kama ni za court na viongozi wengine. Tutaweka baba yetu kwanza, Mheshimiwa Kados mbele, kwa sababu yeye ndio mzee. Mambo kama haya wazee ndio wanakaa mbele. Nikikuja hapa niliongea na yeye, anaenda kukutana na viongozi wengine on Sunday. Kwa hivyo ako na sisi kwa hili jambo. Yeye pia atatukalia mbele kulead these negotiations. Tukubali negotiations, wakikubali sawa, wakikataa tuko na miaka 18. Hiyo itakuwa security ama sio security, jamani? Ama nasema chenye sijui? Si ni kweli? Sasa negotiation tutaipatia room. Ya tatu, tutaenda kotini kwa constitutional court. Manake binadamu lazima atritiwe na heshima